Naambianga mtu kama Chebukati, na kuanga mwenda wazimu kabisa nikikumbuka kama Raila Molo Odinga hadi saa hii sio rais wa Kenya. Juu ya mtu mmoja Chebukati. Huyu Chebukati huyu. Kwa hiyo mimi nikisema nataka kuambia Wakenya wapendwa, Raila Molo Odinga, mimi hata nilizaliwa nikapata Raila Molo Odinga kama anaheshimiwa na baba yangu na mama yangu na shosho yangu na guka yangu. Sasa mimi ni nani nianze kudharau Raila Molo Odinga? Mimi ningependa kuambia Mkenya yoyote mwenye ako hii inchi, respect the man called Raila Molo Odinga Chunpin. Respect Raila Molo Odinga. Juu huyo mtu, huyo jamaa ameona mambo mingi kabisa. Ukiona hata akicheka cheka, maybe ukiona unaongelesha Raila na anacheka tu anasema anaona kitu kwako. Kwa hiyo mimi huyu jamaa mimi siwezangi hata sema kitu mbaya, hata kumtusi tu. Ukifanya makosa ya kutusi Raila Molo Odinga, wewe umekwisha. Uliona ule mtu alichapa Raila Molo Odinga huko Mombasa? Ako wapi? Ule polisi mwenye alikuwa na aim kushoot Raila Molo Odinga into death, sasa ako wapi? Mguu imevura, kichwa imevura, na hata ugonjwa ijulikani ni gani. Sasa Raila Molo Odinga sio mtu wa kuchezwa, na hii inaenda direct to Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi sijai kukuona life hivi. Unaona mimi nakuonanga tu kwa kamera, naonanga wewe ni mtu mwingine, akili hakuna. Lakini nikikutana na wewe life nione huyu ndio Gachagua na tusingi Raila kweli. Haki ya Mungu, huyu jamaa anaweza jua. Juu huyu jamaa anatusi Raila. Raila Molo Odinga mwenye mimi nimejua Gachagua through Raila Molo Odinga, through kuitwa Gachietha. Ndio nilijua Gachagua ni nani. Na Gachagua yeye ameshinda kitusi Raila Molo Odinga. Gachagua, you must shut up your mouth. Kuna msemo inasemanga hivi. If you bark too much, you will be called a dog. William Samoei Ruto, if you jump like a frog, you will be called a frog. Kwa hiyo mimi ningependa Gachagua, ningependa kuambia Gachagua, usikuwe kama dogi ya kubeuka tu. 2027 inakuja. Now watu watakuacha tu hapa. Now I'm sorry to tell William Samoei Ruto, you are one term president. Tutaki kujua mwenye ataletwa, huyo mwenye ataletwa ndio tutaenda nayo. Lakini ningependa kuambia Gachagua na William Samoei Ruto, kabineti yenu is one term president. Hakuna venye munaweza tesa wa Kenya wenye muliahidi kufanyia kazi, saa hii ni mambo za kutenga. Na mimi nafurahia sana watu wa nini? Watu wa kwetu huku Viga. Watu wa Viga, William Ruto anasema, "Sunaona nafungua hii Azimio. Sunaona nilitenga hii Azimio." Watu wakutaki William Samoei Ruto. Hata mimi mwenyewe sikutaki. Kwa sababu hakuna chenye umefanya Kenya hii. Umefanya kijana mdogo kama mimi. Sina mani. Siwezi oa. Siwezi oa. Bibi atakula nini? Siwezi kaa na mani mimi mwenyewe. Bibi ya yani ayetu William Samoei.